In that vision, katika hayo maono, all of a sudden the rapture happened. Ghafla binvu unyakuzi ukatendeka. And the Lord made me know that the rapture has happened. People have been taken. Naye Bwana akansababisha kujua kwamba unyakuzi umetendeka, watu wamechukuliwa. And when I looked right in front of me, na nilipotazama mbele zangu namna hii, a beast appeared. Mnyama wa hayawani akatokea. A beast appeared. Mnyama wa hayawani akatokea. And when I was still looking at the beast with many heads, na nilipokuwa namtazama huyo mnyama wa hayawani akiwa na vichwa vingi, then all of a sudden he developed a fresh wound. Kisha ghafla binfu akawa na jeraha mbichi. And now I can give you some secrets here. Na sasa naweza kuwapatia baadhi ya siri hapa. That wound is not only on the head, but extends to the neck a little bit. Hicho kidonda hakiko kwenye kichwa peke yake, lakini kinaenea kidogo hadi kwa shingo. And as I looked, I saw the fresh, listen, fresh wound, meaning open flesh and blood. Hivyo nilipotazama nikaona kidonda hicho ni kibichi, kibichi kimefunuliwa na kiko na damu. After that, baada ya hiyo, then I saw that the wound disappeared. Follow this. Kisha nikaona kwamba kidonda kikatoweka. Fuatilia hii. When the wound disappeared, wakati kidonda kilipotoweka, then I saw the following. Kisha nikaona yafuatayo. The beast, huyo mnyama wa hayawani, he now went to the people of God. Sasa akaenda kwa watu wa Mungu. And he was approaching them from the back. Na alikuwa akiwaendea kutoka nyuma. And he was taking his mouth, na alikuwa akichukua mdomo wake, and biting them, na kuwauma. From above the waist, a little bit above. Kutoka juu ya kiuno, kidogo tu. Let me just pay attention to this first. Hebu ni kama kinikie hii sasa. Because I want everybody to be on this. Kwa sababu nataka kila mtu apate kuwa katika hii. The beast. Mnyama wa hayawani. After the wound healed. Baada ya kidonda kupona. Then now he went to God's people. Kisha sasa akawaendea watu wa Mungu. And he was approaching them from the back, but with his teeth slightly above the waist. Na alikuwa akiwaendea kutoka nyuma na meno yake juu tu ya kiuno. When he caught them from the back, alipowakamata kuwashika kutoka nyuma. Look at this. Angalia hii. Pa, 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 busting the head, busting the stomach, busting the legs, scattering the body. Alikuwa anafanya pa, pa, pa. Anapasua ubongo, anapasua tumbo na kupasua kichwa. And then he said, kisha akasema, God tell them just as it is. Nenda ukawaambie tu kama vile ilivyo. Don't change it, in other words, don't change it. Kwa maneno mengine usibadilishe. And then ask them. Alafu kisha uwaulize. You are playing around with holiness in the church. Will you manage this? Munacheza cheza na utakatifu kanisani. Je, mtaweza hii? That when you look at the condition of the church, ya kwamba unapoangalia hali ya kanisa, you see them playing around with the holiness of God as though when they enter the tribulation, they are able to manage. Unawaona wakicheza, wakicheza-cheza na utakatifu wa Bwana, kana kwamba wakiingia katika dhiki kuu watajimudu, watafaulu. So when I came out, kwa hivyo nilipojitokeza, I went to the senior church leaders. Nikaenda katika viongozi wa ngazi ya juu wa kanisa. And I described it as it is. Na nikaielezea jinsi ilivyo. That is where I want us to begin, because now you can see the contrast. Hapo ndipo nataka tuanzie, manake sasa unaweza kuona utofauti. You can see the contrast between entry into the New Jerusalem. Unaweza kuona utofauti kadi ya kuingia katika Yerusalemu mpya. And the contrast in being devoured by the beast. Na utofauti wa kuraruliwa na mnyama wa hayawani. And you see very clearly. Na unaona waziwazi kabisa. That the Lord is saying. Ya kwamba Bwana anasema. The book of Hosea chapter 5. Verses 14 to 15. Kitabu cha Hosea mlango wa 5. Mstari wa 14 na 15. The book of Hosea chapter 5. Kitabu cha Hosea mlango wa 5. Verses 14 and 15. Mustari wa 14 na 15. We read together. Tunasoma pamoja. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. Hosea chapter 5. Hosea mlango wa 5. If the translator will just move right, it will be very powerful. Anyway. So Hosea chapter 5, if you get there, we read together. Hosea mlango wa 5, ukifika pale tusome pamoja. That's where I want us to begin from tonight. Hapo ndipo nataka tuanzie siku ya leo. Like I told you, there's so much conversation. Na kama vile niliwaambia kuna mazungumzo mengi. That we need to share. Ambayo tunahitaji kushiriki. It says the following. Anasema yafuatayo. Once you're there, amen. Ukishafika pale sema amina. It says the following. Anasema yafuatayo. Hosea chapter 5, 14, 15. Hosea mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. It says, for I will be like a lion to Ephraim. Anasema kwa maana nitakuwa kama simba kwa Efraimu. Like a great lion to Judah. Kama simba mkubwa kwa Yuda. I'll tear them to pieces. Nitawararua vipande vipande. And go away. Na kuondoka. I'll carry them off and with no one to rescue them. Nitawachukua mbali na hakuna wa kuwaokoa. Then I'll return to my pavilion, Malaya. Ndipo nitakaporudi mahali pangu. Until they are born their guilt. Paka watakapokubali kosa lao. And seek my face. Nao watautafuta uso wangu. In their misery. Katika taabu yao. In their misery. Katika taabu yao. They will seek me honestly. Watanitafuta kwa bidii. In other versions. Katika tafsiri zingine. They will seek me early. Watanitafuta mapema. So what is the Lord saying here, blessed people? Bwana anasema nini hapa watu wabarikiwa? If you understand this. Ikiwa utaelewa hii. And the key to this end time prophecy. Na lengo la msingi kuhusiana na unabii huu wa nyakati za mwisho. Is in the book of Daniel chapter 9. Iko katika kitabu cha Danieli mlango wa 9. Verses 24 to 27 we are not reading. Mstari wa 24 hadi 27 hatusomi. The key to this end time prophecy. Ile ya msingi kuhusiana na unabii huu wa nyakati za mwisho. Everybody with me now. Kila mtu pamoja nami sasa. Is in Daniel chapter 9. Iko katika kitabu cha Danieli mlango wa 9. Verses 24 to 27. The 70 weeks of Daniel. Mstari wa 24 hadi 27 zile majuma za 70 za Danieli. And he's saying here. Na anasema hapa. That he will devour Israel. Ya kwamba atawararua Israeli. In other words, kwa maneno mengine, describing in Hosea chapter 5, 14, 15, that the rapture comes and then the tribulation. However, the tribulation is not for the church. Anasema kwamba unyakuzi unakuja, alafukisha, dhiki inakuja, lakini dhiki sio ya kanisa. That is where your instruction as a pastor, as a bishop, as a church leader, evangelist is. Hapo ndipo maagizo yako kama mchungaji, askofu, mwinjilisti iko. That the rapture comes. Ya kwamba unyakuzi unakuja. That the Messiah comes to take the faithful church. Ya kwamba Masihi anakuja kulichukua kanisa ambalo ni mwaminifu. And I will define that church. Na nitamuelezea huyo kanisa. By the glorious garment I saw. Kwa lile vazi la utukufu nililoliona. In other words. Kwa maneno mengine. That church is wearing the garment of righteousness. Hilo kanisa limevalia vazi la uhaki. That is where your instruction is. Hapo ndipo maagizo yako. As a pastor. Kama mchungaji. To run to your nations. Kukimbia kwa mataifa yenu. And tell them. Na kuambia. That the tribulation is not for the church. Ya kwamba dhiki sio ya kanisa. Why? Kwa nini? Because I have seen the exit of the church. Exit. Kwa sababu nimeona kuondoka kwa kanisa. Kuondoka kwa kanisa. I have seen. Nimeona. The departure of the church. Kuondoka kwa kanisa.
the church kanisa departing the earth likiondoka duniani. In other words, kwa maneno mengine, that is where your instruction is. Hapo ndipo maagizo yako yako. To go and prepare the church in your nation for departure. Kwenda na kuandaa makanisa katika mataifa yenu kwa ajili ya kuondoka. In other words, kwa maneno mengine, he's saying in Hosea 5. Anasema katika Hosea 5. The scripture we are beginning with. Andiko ambalo tunaanza nalo. That when he came to Israel. Ya kwamba alipokuja Israeli. When he came to Israel. Alipokuja Israeli. The hour of your visitation. Saa ya mtembeleo wako. The hour of God's coming to you. Saa ya kukuja kwa Mungu kwako. When God comes to you. Wakati Mungu anapokuja kwako. He says, anasema, when your hour of visitation arrives, wakati masaa yako ya mtembeleo inawadia, if this one now, ikiwa hii sasa, creepers walking in Menengai 6, viwete wakitembea katika Menengai ya 6, blind eyes popping open, left and right. Everything is, hey, here, chaos. Macho za vipofu ikifunguka, kushoto kulia, kila kitu kinaendelea hapa. Deaf ears popping open, they are sensitive. Masikio ya kiziwi, yanazimbuka na kufunguka na yako sensitive. Rain is falling in Ahmednagar. Mvua inanyesha Ahmednagar. Rain is falling in Lima, Peru. Mvua inanyesha Lima, Peru. Kenya. Kenya. Lagos, Nigeria. Lagos, Nigeria. And all those countries where I have come and commanded heaven to open. Na hizo nchi zote ambazo nimekuja na kuamrisha mbingu kufunguka. He's saying this. Anasema hivi. That if this is your hour of visitation. Ya kwamba ikiwa hii ndio saa yako ya mtembeleo. On the earth. Katika dunia. In the church. Katika kanisa. Then he's saying. Basi anasema. That it is a deadly thing. Basi ni kitu cha kufisha. For your hour of visitation to come. Ya kwamba saa yako ya mtembeleo kuja. That if the hour of the cloud coming to you as you see now. Ya kwamba ikiwa saa ya wingu wa Bwana kuja kwenyu sasa. It's the hour of your visitation. Ni saa ya mtembeleo wako. Everybody just focus on me now. Kila mtu mnilenge sasa. He's saying. Anasema. It is a very deadly thing. Ni kitu hatari kabisa. Very dangerous. Ya hatari kabisa. For your hour of visitation to come. Kwa saa yako ya mtembeleo kuja. And then you fail to recognize the hour of your visitation. Alafu wewe ukose kutambua saa yako ya mtembeleo. And he's saying na anasema, that when Israel did that, ya kwamba wakati Israeli walipofanya hivyo, then I gave the prophecy of the war in Gaza. Kisha nikapeana unabii wa vita vya Gaza. The earth right now is sitting on the verge of a major, major war. I see a lot of missiles. Na ninaona makombora mengi kabisa. I don't know how many thousands of missiles fired, and they are fired towards Israel. Iranian plus Syrian missiles, thousands and thousands of missiles fired at Israel. It was unbearable. Ilikuwa kutovumilika kabisa. Israel failed to do that. Ya kwamba wakati Israeli walishindwa kufanya hivyo. The Lord. Bwana. Who never blesses two agendas at the same time. Ambaye kamwe haweki agenda mbili kwa wakati mmoja. When he's running the agenda of Israel, it is Israel, the church is aside. Wakati anapoendesha agenda ya Israeli, ni Israeli kanisa liko kando. When he's running the agenda of the church, he will suspend the restoration of the throne of David.
wakati ambapo anaendelesha agenda ya kanisa, atarejesha enzi ya Daudi. The Lord is saying, Bwana anasema, in Hosea chapter 5, katika Hosea mlango wa tano, verses 14 and 15, mstari wa 14 na 15, regarding the instruction to the pastors about the rapture. Kuhusiana na maagizo kwa wachungaji, kuhusiana na unyakuzi. The Lord is saying, Bwana anasema, it is a dangerous thing, ni jambo la hatari, for your hour of visitation to come, kwa, and then you don't recognize. Kwa saa yako ya mtembeleo kuja, alafu kisha ushindwe kutambua. That when Israel did that, ya kwamba wakati Israeli walifofanya hivyo, he diverted the mission. Akapeleka mahali kwingine ile misheni. And now he went to the Gentile church. Na sasa akaenda kwa kanisa la watu wa mataifa. And he say, naye anasema, therefore in the book of Daniel chapter 9 verse 27. Hivyo basi katika kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 27. He's saying that tribulation is for Israel. Anasema kwamba dhiki ni kwa ajili ya Israeli. Because you know, kwa sababu mwajua, Daniel was asking, how long will you judge Israel? Daniel alikuwa anauliza ni kwa muda gani utaihukumu Israeli? So you will complete the judgment. Kwa hivyo utakamilisha hukumu. I have seen the tribulation. Nimeona dhiki. But the Lord is saying, lakini Bwana anasema, he's saying here, anasema hapa, that in the the beast devouring God's people. Ya kwamba katika yule mnyama kuwagongesha chini na kuwararua wale watu. He's saying, na anasema, that in the tribulation, ya kwamba katika dhiki, there is no protection for God's people. Hakuna ulinzi kwa watu wa Mungu. He's saying, anasema, that the message you need to run with to Fiji. Kwamba ujumbe ambao unahitaji kukimbia nao kwenda Fiji. The message you need to run with to Italy. Ujumbe ambao unapaswa kukimbia nao kwenda Italia. Is to tell them. Ni kuambia. That please. Ya kwamba tafadhali. Prepare now and in holiness. Jiandaini sasa na katika utakatifu. And enter when that day comes. Na muingie wakati siku hiyo itakapowadia. Because kwa sababu the beast will devour God's people. Mnyama wa hayawani atawararua na kuwapasua watu wa Mungu. I, mimi, I whose words of prophecy never fail. Mimi ambaye maneno yangu ya unabii kamwe kabisa hayaanguki chini. I have already seen the beast devouring God's people. Tayari nimekwisha muona mnyama wa hayawani akiwapasua na kuwararua watu wa Mungu. Daniel chapter 7. Danieli mlango wa 7. Hallelujah. Hallelujah. Kristo viene. Kristo viene. Con mucha gloria. Con mucha gloria. Con mucha poder. Con mucha poder. Él viene con su juicio también. Juicio. Con juicio. Even judgment, right? Hallelujah. Hata hukumu. Hallelujah. The book of Daniel, turn with me there. Kitabu cha Danieli geuka pamoja nami pale. Daniel 7, read 20, 21. Kitabu cha Danieli 7, mstari wa 20 na 21. And it says the following. Naye anasema yafuatayo. He says, anasema, I also wanted to know about the 10 horns on his head and about the other horn that came up before which 3 of them fell. Pia mimi nilitaka kujua kuhusu zile pembe 10 juu ya kichwa chake na pia kuhusu ile pembe nyingine iliyojitokeza ambayo mbele yake zile 3 za mwanzoni zilianguka. The horn that looked more imposing than the others. Ile pembe ambayo ilionekana kuvutia macho zaidi kuliko zile zingine. And that eyes and a mouth that spoke boastfully. Na ambayo ilikuwa na macho na kinywa kilichonena kwa majivuno. Verse 21. Mstari wa 21. As I watched, this horn was waging war against God's holy people. Nilipoendelea kutazama pembe hii ilikuwa inapigana vita dhidi ya watakatifu. And defeating them. Na kuwashinda. Until the Ancient of Days came. Paka huyo mzee wa siku alipokuja.
and pronounce judgment in favor of God's holy people. Na kutamuka hukumu kwa kuwapa ushindi watakatifu wa Mungu. The people of the Most High. Watakatifu wa yeye aliye juu sana. And the time came when they possessed the kingdom. Na wakati ukawadia walipoumiliki ufalme. Another scripture we are starting with. Andiko lingine ambalo tunaanza nalo. Is the book of Revelation chapter 6, 9 and 11. Ni kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 9 hadi 11. It says the following. Anasema yafuatayo. When he opened the fifth seal, Mwana kondoo alipoivunja ile lakiri ya tano, I saw under the altar the souls of those who had been slain because of the word of God. Nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. And he says, Naye anasema, they were slain for the testimony of Jesus they had maintained. Walichinjwa kwa ajili ya ushuhuda walioutunza wa Yesu. They called out in a loud voice. Wakalia kwa sauti kuu. How long, sovereign Lord? Wakisema hata lini, e Bwana Mwenyezi? Holy and true. Uliye mtakatifu na mwaminifu. Until you judge the inhabitants of the earth. Utawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu waishio duniani. And avenge our blood. Kwa ajili ya damu yetu. Then each of them was given a white robe. Kisha kila moja wao akapewa joho jeupe. And they were told to wait a little longer. Na wakaambiwa wangoje kwa muda kidogo. Until the full number of their fellow servants, their brothers and sisters were killed just as they had been killed. Paka idadi ya ndugu zao na watumishi wenzao watakaouawa kama wao walivyouawa itakapotimia. Those two scriptures. Hayo maandiko mawili. They tell you very clearly. Inakuambia waziwazi kabisa. That you need to go back home. Ya kwamba unahitaji kurudi nyumbani. And prepare the church in your countries. Na ukaandae makanisa katika nchi zenu. And prepare in a hurry. Na uandae kwa haraka. And in righteousness. Na katika uhaki. And holiness. Na utakatifu. Why? Kwa nini? Because when the tribulation comes. Kwa sababu wakati dhiki itakapokuja. He says there will be no protection. Anasema hakutakuwa na ulinzi. For church. Kwa kanisa. He's saying. Anasema. That when they are devoured. Ya kwamba wakati wanararuriwa. The holy saints of God. Watakatifu, watakatifu wateule wa Mungu. They have been butchered. Wamechinjwa. And slaughtered. Na kuchinjwa. And they cry out to the Lord. Na wanamulilia Bwana. Telling the Lord. Wakimwambia Bwana. Please. Tafadhali. When will you do this? When will you revenge? Ni lini utafanya hivi? Ni lini utalipiza kizasi? For our blood. Kwa ajili ya damu yetu. Then you listen here. Kisha unasikiliza hapa. The voice of the Lord himself. Sauti ya Bwana mwenyewe. Answering them. Ikiwajibu. The Lord himself. Bwana mwenyewe. Saying, akisema, no, hold it a moment. Hebu ngojeni kidogo. I want the other Christians also to be slaughtered. Ninataka Wakristo wale wengine pia wachinjwe. So then my question is very simple. Basi swali langu ni rahisi sana. Why? Kwa nini? Why is the Church of Christ of this age playing around with holiness? Ni kwa nini kanisa la Kristo la kizazi hiki linacheza cheza na utakatifu? No, ye not. Je, hamujui kwamba? That the Bible says. Je, hamujui kwamba Biblia inasema? In Hebrews 12:14. Katika Waibrania 12:14. That make every effort to live in peace with all men. Ya kwamba jitahidini kuishi na amani na watu wote. And to be holy. Na ikuwa watakatifu. Then he says. Kisha anasema. For without holiness. Kwa maana pasipo utakatifu. Nobody. Hakuna mtu yeyote. Nobody. Hakuna mtu yeyote. Will see the Lord. Atakaye muona Bwana. So the question is. Basi swali ni.
You senior pastors seated here from many countries. Enyi wachungaji wa ngazi ya juu mlioketi hapa kutoka mataifa mengi. Why? Kwa nini? Why has the present day church rejected the holiness of God and taken another salvation that is mixed with sin? Ni kwa nini kanisa la sasa limekataa utakatifu wa Bwana na limechukua utakatifu mwingine, wokovu mwingine ambao umechanganywa na dhambi? And he said, Nana sema, go to them. Nenda kwao. And tell them as it is. Na uambie jinsi ilivyo. The cruelty as it is. Ili kiwa mbaya jinsi ilivyo mbaya. Revelation chapter 13. Ufunuo 13. Revelation chapter 13 from verse 1. Ufunuo 13 tangia mstari wa kwanza. He says, anasema, the dragon stood on the shore of the sea. Yule joka akajikita katika mchanga ulioko ufuoni mwa bahari. Remember, I have seen this vision. Kumbuka nimeona maono haya. I have seen how the dragon came and called the beast. Nimeona jinsi ambavyo yule joka alivyokuja na kumuita mnyama wa hayawani. He said the dragon stood on the shore of the sea and I saw a beast coming out of the sea. Yule joka akajikita katika mchanga ulioko ufuoni mwa bahari, nami nikamuona mnyama akitoka ndani ya bahari. It had 10 horns and 7 heads. Mnyama huyo alikuwa na pembe 10 na vichwa 7. With 10 crowns on his horn. Akiwa na taji 10 kwenye hizo pembe zake. And on each head a blasphemous name. Na juu ya kila kichwa kulikuwa na jina la kukufuru. Remember, I've seen this vision. Kumbuka nimeona maono haya. The beast I saw resembled a leopard. Mnyama yule niliyemuona alifanana na chui. But had the bear, the feet of a bear, the feet, the legs like a bear. Lakini miguu yake ilikuwa ile kama ya dubu. And a mouth like that of a lion. Na kichwa chake kama cha simba. The dragon gave the beast. Lile joka likampa huyo mnyama. Again he says. Tena anasema. The dragon gave the beast his power. Lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake. And his throne. Kiti chake cha enzi. And great authority. Na mamlaka makubwa. And then the vision, remember now the second vision here, it says, one of the heads of the beast seemed to have been fatally wounded. Na kumbuka sehemu ya pili ya maono hapa kuanzia mstari wa 3, kimoja wapo ya vichwa vya huyo mnyama kilikuwa kama kilichokwisha kupata jeraha la mauti. He say. Anasema. That go to them. Ya kwamba nenda kwao. And tell them as it is. Na uambie jinsi ilivyo. Don't change it. Usibadilishe. The way I have shown you. Jinsi ambavyo nimekuonyesha. Go and tell them. Nenda ukawaambie. That the beast will devour God's people and overcome God's people. Ya kwamba mnyama atawararua watu wa Mungu na kuwashinda watu wa Mungu. So then. Hivyo basi, why has the present day church rejected righteousness? Ni kwa nini kanisa la sasa limekataa uhaki? Why? Kwa nini? Has the present day church from all over your countries? Kwa nini kanisa la sasa kutoka katika nchi zenu zote? Taken a sweeter gospel. Limechukua injili tamu. That does not rebuke sin. Ambayo haikemei dhambi. A gospel of prosperity. Injili ya ufanisi. A modern gospel. Injili ya usasa. That appears to accommodate sin. Ambayo yaonekana inakubaliana na dhambi. Tell them. Mwambie. Pa, he will destroy. Atawaharibu na kuangamiza. Are they able to overcome him? Je, wataweza kumushinda? Are they able to stymili? Are they able to tolerate him? Je, wataweza kumustahimili? Why is the church living as though they are longing to enter the tribulation? Ni kwa nini kanisa linajiendeleza kana kwamba wanatamani kuingia katika dhiki? Turn with me right here, blessed people. Geuka pamoja nami watu wabarikiwa. To Psalm 27. Now, I want to give you the mind of God. Katika Zaburi 27, sasa nataka kuwapatia mawazo ya Mungu. Psalm 27, verse 5. Zaburi 27, mstari wa 5. The mind of the Lord. Mawazo ya Bwana. Once we
get that, we will have entered the high seas. Tukishafika pale basi tutakuwa tumeingia katika bahari kuu. Psalm 27. Zaburi 27. I'm reading verse 5. Nasoma mstari wa 5. It says the following. Anasema yafuatayo. For in the day of tribulation. Kwa kuwa katika siku ya shida. For in the, many versions say the day of trouble. For in the day of trouble. Kwa kuwa katika siku ya shida. For in the day of tribulation. Kwa kuwa katika siku ya shida. He will keep me safe in his dwelling place. Atanihifadhi salama maskani mwake. And he will hide me in the pavilion of the shelter of his sacred tent. Atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. He will hide me in the shelter of his sacred tent. Atanificha uvulini mwa hema yake. He will hide me in the tabernacle of his glory. Ataniweka juu ya hema la utukufu wake. And set me high upon a rock. Na kuniweka juu ya mwamba. That's why you are seated here. Hiyo ndio sababu ambayo mumeketi hapa. Because the Lord is saying. Kwa sababu Bwana anasema. He's saying. Anasema. That he has shown me the exit of the church. Ya kwamba amenionyesha kuondoka kwa kanisa. And that I should announce to you. Ya kwamba ninapaswa kutangaza kwenu. That very soon the church will leave the scene. Ya kwamba hivi karibuni kanisa litaondoka kwenye ulingo. That you may run to your countries and tell them that prepare for departure. Ya kwamba mukakimbie katika inchi zenu na muambie wajiandae kwa ajili ya kuondoka. And there is a particular way to prepare for departure. Na kuna njia fulani ya kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. You can tell for yourself in Kenya here. Unaweza ukajiambia wewe mwenyewe hapa Kenya. That process of preparing for departure is already on. Ya kwamba mchakato huo wa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka tayari unaendelea. It is repentance. Ni toba. And turning away from sin. Kugeuka kutoka kwa dhambi. And changing the gospel from prosperity to the cross and the blood. Na kubadilisha injili kutoka kwa ufanisi kwenda kwa msalaba na damu. The blood and the cross. Damu na msalaba. That you see modern Europe has rejected. Ambayo unaona Europa ya kisasa imekataa. That Nigeria has rejected. Ambayo Nigeria imekataa. South Africa has thrown out. Afrika Kusini imeitupa nje. He's saying. Anasema. Very clearly here. Wazi wazi hapa. That in the mind of God. Ya kwamba katika mawazo ya Mungu. The protocol of God Yahweh. Ile itifaki yake Mungu Yahweh. God's protocol for his people. Ile itifaki ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Is that normally before judgment. Ya kwamba kwa kawaida kabla ya hukumu. God. Mungu. Must first deliver his people out. Lazima kwanza wakomboe watu wake waondoe nje. That's why you are seated here. Hiyo ndio sababu ambayo mumeketi hapa. That you may go back to Italy. Ya kwamba mkarudi Italia. And tell them the Lord has spoken with his servants about departure. Na, you also prepare for departure. Na muambie kwamba Bwana amekwisha nena na watumishi wake kuhusu kuondoka. Nyinyi pia mjiandae kwa ajili ya kuondoka. Don't remain here. Musibaki hapa. I will share the vision of those that remain. Nitashiriki maono ya wale waliobaki. In that vision. Katika hayo maono. The Lord spoke. Bwana akanena. In that vision I looked up. Katika hayo maono nikaangalia juu. And I saw what I thought was the sun, Saul. Na nikaona kile ambacho nilidhani kwamba ni jua. Because the rays were coming, but they were coming like a dome. So I said, what type of sun? Kwa maana ile miali ilikuwa inakuja kama mduara. Nikafikiria ni aina gani ya jua hili. And so, hivyo basi, and then after that he said, kisha baada hiyo akasema, look, the Messiah is coming. Angalia Masihi anakuja. And the church is not yet ready. Na kanisa haliko tayari. We published it all over the web. Tuliichapisha kote kote kwenye mitandao. And we put it out there. Na tukaiweka kule nje. This vision here. Haya maono hapa. This vision of May 4th, the year 2014. Haya maono ya Mei tarehe 4 mwaka wa 2014. When I said prophecy alert. Niliposema kwamba onyo la unabii. He said, look, the Messiah is coming. Akasema tazama Masihi anakuja. But the church out there is not ready. Lakini kanisa kule nje haliko tayari. And then kisha he made me turn left and I looked
as though the ends of the ocean and there is a rainstorm coming. Akanisababisha niangalie kushoto na kana kwamba mwisho wa bahari na kuna ile dhoruba mvua iko karibu kunyesha. There is a storm coming at the other end of the ocean. Kuna dhoruba ambayo inakuja katika mwisho ule mwingine wa bahari. Because lightning did on that side towards the end there. Kwa sababu kulikuwa na miali ya radi kipiga namna hii katika upande ule mwingine. And then in a moment, alafu kwa kitambo kidogo, I found myself in a moment, kwa kitambo kidogo, then instantly, kisha ghafla binfu, I found myself on the soil. Nikajipata kwenye mchanga. And I was rolling on the soil. Na nilikuwa na bingiria kwenye mchanga. I'm rolling on the soil. Nina bingiria kwenye mchanga. And I am groaning. Na ninaugua. I'm saying, it's a deep cry from inside. And gnashing my teeth and rolling on the soil. Ni kilio cha kuombolea cha ndani na ninasaga meno yangu. Then after that, alafu kisha baada ya hiyo, I woke up. Nikaamka. The Lord made me feel. Bwana alinisababisha nihisi. What those that will fail to enter the rapture. Kile wale ambao watakosa kuingia katika unyakuzi. What they will feel like. Vile ambavyo watahisi. It's amazing. Inashangaza. The Bible is the only book that must be fulfilled to the letter as per scripture and verse. Biblia ndicho kitabu cha pekee ambacho kitatimilizwa kwa herufi katika kila mstari. Because kwa sababu it was really like a flash. Ilikuwa ghafla binfu. Like the lightning on that side, and it happened. Kama umeme namna hii pia na ikatendeka. The next thing I'm rolling on the soil. Kitu kilichofuatia na bingiria kwenye udongo. So the agony is unbelievable. Kwa hivyo ile shida na taabu haiaminiki. The remaining is unbearable. Kule kubaki haiwezi kuvumilika kamwe. That's why you are here. Hiyo ndio sababu mko hapa. That you may go tell your nations. Ya kwamba mkaende mkayaambie mataifa yenu. That Jesus you love so much. Ya kwamba huyo Yesu mumpendaye sana. Has now announced that he is coming. Sasa amekwisha tangaza kwamba anakuja. And now you need to prepare. Na sasa mhitaji kujiandaa. And we are going to share on the details of preparation. Na tunaenda kushiriki vipengee vya maandalizi. But you see here, lakini waona hapa, the protocol of God, ile itifaki ya Mungu, the mind of God, mawazo ya Mungu, God saying, Mungu akisema, that always and always, ya kwamba kila wakati na kila wakati, before his divine wrath comes, kabla adhabu yake ije, God Almighty, Mungu mkuu mwenyezi, always delivers his people, kila wakati anawakomboa watu wake. We know that too well, tunajua kwamba vyema kabisa, in scripture, katika maandiko. We know, for example, Enoch, tunajua kwa mfano Enoki. Enoch, when the Lord took Enoch. Enoki wakati Mungu alimchukua Enoki. Enoch walking faithfully with God. Enoki alitembea kwa uaminifu na Mungu. He was renowned for his faithfulness. Alijulikana kwa uaminifu wake. Walking with Yahweh. Akitembea na Yahweh. Faithfully. Kwa uaminifu. Until the Lord raptured him. Hadi Bwana akamnyakua. And ever since then. Na tangia wakati huo. Enoch became the symbolism. Enoki akafanyika mfano. Of the church. Wa kanisa. That will be exonerated from death. Ambalo litaepuka kifo. The people that will not see death. Watu ambao hawataona kifo. And will enter glory. Na wataingia utukufu. But you see, Enoch is taken up. Waona ya kwamba Enoch anainuliwa juu. Is taken before the wrath. Ananyakuliwa kabla ya hukumu. Before the floods appear. Kabla mafuriko kuja. So the Lord is saying this now. Hivyo basi Bwana anasema hivi sasa. Everybody focus on me. Kila mtu mnilenge. He's saying that there are three groups of people. Anasema kwamba kuna vikundi vitatu vya watu. He's saying one group is represented by Enoch. They do not see the judgment. They are raptured before. Anasema kwamba kikundi cha kwanza kinawakilishwa na Enoki, ya kwamba hawaoni hukumu, wananyakuliwa kabla. And then he says, alafu anasema, another group, kikundi kingine, is symbolized by those that perish in the judgment. Inawakilishwa na ashiriwa na wale ambao wanaangamia katika hukumu. When the floods come,
Wakati mafuriko yanapokuja. And then they perish. Kisha wanaangamia. And he says another group, the third group. Kisha anasema kwamba kikundi kingine, kikundi cha tatu. Are those the Lord secures within the judgment. Ni wale ambao Bwana anawalinda katika hiyo hukumu. And the Lord is saying. Na Bwana anasema. That for you as the church. Ya kwamba kwenu ninyi kama kanisa. Just prepare and enter. Ninyi jiandaeni tu muingie. Because we have seen clearly. Kwa sababu tumeona kwa wazi kabisa. They are crying for revenge. Ya kwamba wanalilia kulipi. But the Lord himself is saying by voice. Lakini Bwana mwenyewe anasema kwa sauti. That no. Ya kwamba hapana. I want your fellow brothers and sisters to be slaughtered first. God longs for them to be slaughtered. Ninataka ndugu zenu na dada zenu wapate kuchinjwa kwanza. Bwana akitamani ya kwamba wapate kuchinjwa. That is the meaning of that vision. Hiyo ndio maana ya hayo maono. The Lord saying. Bwana akisema, I have seen the departure of the church. Ya kwamba nimeona kuondolewa kwa kanisa. He's saying. Anasema. That this kind of message. Ya kwamba aina hii ya ujumbe. Should change your attitude towards holiness. Ya paswa kubadilisha mwendoko yenu kuelekea kwa utakatifu. Should change your moral conduct. Ya paswa kubadilisha tabia zenu. Should make you take your Christian salvation much more seriously. Ya paswa kuwasababisha kuchukulia wokovu wenu wa Kikristo kwa njia kumaanisha zaidi. Because he's saying. Kwa sababu anasema. For without holiness. Bila utakatifu. Nobody. Hakuna mtu. In Finland. Katikula Finland. Will see the Lord. Atakaya mwana Bwana. That without holiness. Ya kwamba bila utakatifu. Nobody in Sweden. Hakuna mtu kula Sweden. Oh, nobody in Copenhagen. Ama hakuna mtu kule Copenhagen. In Rwanda. Na Rwanda. Will see the Lord. Atakaya mwana Mungu. This is serious. Hii ni nyeti kabisa. You are sitting here serious. Kuka kwenu hapa ni nyeti sana. It's about eternity. Inahusiana na umilele. You are coming here. Kuja kwenu hapa. And witnessing cripples walk. Na mkishuhudia viwete wakitembea. And mass. Kwa utele na wingi. Is not a movie. Sio filamu. He's saying. Anasema. It's about the eternity of your nation. Inahusiana na umilele wa mataifa zenu. And he's saying. Na anasema. In God's divine protocol. Katika mpangilio wa Mungu wa kiungu. God's divine order. Mpangilio wa Mungu wa kiungu. He always delivers his people first. Kila mara yeye huwakomboa watu wake kwanza. That's why you are here. Ndio sababu mko hapa. That you may tell Moscow. Ili kwamba mpate kuambia Moscow. That God. Ya kwamba Mungu. Delivers his people before judgment. Yeye anawakomboa watu wake kwanza kabla ya hukumu. Therefore prepare for departure. Hivyo basi jiandaeni kwa ajili ya kuondoka. Genesis 19:22. Kitabu cha Mwanzo 19:22. He says. Anasema. Genesis 19, I'm reading 22. Kitabu cha Mwanzo 19 nasoma 22. But flee there quickly. Lakini kimbilia hapo kwa haraka. Because I cannot do any judgment until you reach it. Kwa sababu siwezi kufanya hukumu yoyote mpaka ufike huko. But flee there very fast. Lakini ukimbilia huko kwa haraka. Because I cannot do anything until you arrive there. Kwa sababu siwezi kufanya jambo lolote mpaka ufike huko. You see God's mind. Unaona nia ya Mungu. God does not intend to punish the church in the tribulation, no. Mungu kamwe katu hakusudi kuliadhibu kanisa katika majira ya dhiki, la hasha. You have accepted Jesus. Ninyi mmemkubali Yesu. Can we beat Revelation chapter 3 step by step? Gaukeni pamoja nami kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 hatua kwa hatua. God's mind. Nia ya Mungu. How God has brought you here because he is crying for the people in your country. Jinsi ambavyo Mungu amewaleta hapa kwa sababu anawalilia watu walio katika mataifa yenu. He is crying for the souls of the people in Bogota. Analilia nafsi za watu wa Bogota. That they love Jesus. Ya kwamba wanampenda Yesu. But they must be given the opportunity to prepare.
coming of the Messiah. Lakini lazima wapewe nafasi na fursa ya kujiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masiha. The mind of God. Nia ya Mungu. Regarding the rapture and the tribulation. Kuhusiana na unyakuzi na pia majira ya dhiki. Revelation chapter 3, blessed people. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3, watu wabarikiwa. Those tuned in at home, we can read together. Wale mnaosikiliza kutoka nyumbani tunaweza kusoma kwa pamoja. This is a beautiful scripture. Sasa hili ni andiko la kupendeza. Because in this scripture the Lord lays out a benchmark, a standard for the rapture of the church. Kwa sababu katika andiko hili Bwana anaweka kiwango kipimio kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa. Revelation chapter 3, blessed people. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3, watu wabarikiwa. We are going to read verse 10. Tutasoma mstari wa 10. But to give it context, I'll come back from verse 3. Lakini kuipatia muktadha, nitarudi tena mstari wa 3. From verse 7. Nitaanza mstari wa 7. Verse 10 he says. Mstari wa 10 anasema, since you have kept my command to endure patiently, kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia kwa saburi, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole known world to test the inhabitants of the earth. Nitakuondoa, nitakutoa hata utoke katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote ili kuwajaribu wote wakao duniani. That is amazing. Hiyo ya shangaza. The mind of God. Nia mawazo ya Mungu. The protocol of God. Itifaki ya Mungu. Before the judgment of God come. Kabla hukumu ya Mungu kuja. The Lord Almighty say. Bwana Mungu mkuu mwenyezi asema. He says very clearly here. Anasema kwa wazi kabisa hapa. That there is a people. Ya kwamba kunao watu. The world will be divided into two people. Dunia itagawanywa kwa vikundi viwili vya watu. And he say. Na anasema. That there is a people. Ya kwamba kuna kikundi cha watu. That will keep God's command faithfully. Ambao watashika amri za Mungu kwa uaminifu. Fielmente. Kwa uaminifu. That there are two types of people. Anasema ya kwamba kuna aina mbili ya watu. There are those. Kuna wale. That will keep his command faithfully. Ambao watashika amri zake kwa uaminifu. He says, since you have kept my command. Anasema kwamba kwa kuwa umeshika amri yangu. Even you. Hata wewe. You then want to know. Hivyo basi utataka kujua. What is God's command? Je, amri ya Mungu ni gani? What is the command he's talking about here? Je, hii ni amri gani anayozungumzia hapa? That is saying you must keep faithfully. Ambaye anasema kwamba lazima uishike kwa uaminifu. And because you have kept his command faithfully, to endure patiently. Hivyo basi kwa kuwa umeishika amri yangu kwa uaminifu na kuvumilia kwa saburi. He says, I also will keep you from the hour of trial. Anasema kwamba nami pia nitakuondoa utoke katika saa ya kujaribiwa. He says it is related. Anasema kwamba inaambatana. And to how you keep his command. Kulingana na jinsi ambavyo unaweka amri zake. That if you are faithful to him. Ya kwamba ikiwa wewe ni mwaminifu kwake. And obedient to him. Na mtiifu kwake. He will reward you. Basi atakutuza. The entire Bible is full of God promising reward to obedience. Biblia yote nzima imejaa Mungu akiahidi kuzawadi utiifu. So it's absolutely within the lineage, the line is lined up with the mind of God. Hivyo basi inaambatana kabisa sawa sawa na nia mawazo ya Mungu. And he say. Na anasema. That there is an hour of trial. What does it mean to keep you from? Ya kwamba kunayo saa ya kujaribiwa. Je, inamaanisha nini kukuondoa kutoka kwa? What is the meaning of the Lord saying, I also will keep you from? Je, maana yake Mungu kusema ya kwamba mimi pia nitakuondoa utoke kwa ni nini? And he says, from the hour, he's not saying I will keep you through, no. Hasemi ya kwamba nitakulinda ndani ya la hasha. He's saying I'll keep you from, the word from. Anasema ya kwamba nitakuondoa kutoka kwa. From the hour of trial. Kutoka kwa saa ya kujaribiwa. That is a future event. Hilo ni tukio linalokuja. That is going to come. Ambalo litakuja. And he's saying. Anasema ya kwamba. To the whole earth. Kwa ulimwengu wote mzima. Therefore listen to me. Hivyo basi mnisikilize. You would want to know. Utataka kujua. What is that hour of trial? Je, hiyo saa ya kujaribiwa ni gani? That the Lord is talking about. Ambayo Bwana anazungumza kuhusu. That he says, for his people that are faithful to him, he will keep them from. Ambaye anasema kwamba kwa watu wake ambao ni waaminifu kwake, atawalinda wapate kutoka kwayo.
You would want to know that hour of trial. Utataka kujua hiyo saa ya kujaribiwa. That hour of wrath. Hiyo saa ya ghadhabu. That is going to come unto, he says, listen, come to the whole known world. Total mundo. No tiene lugar para esconder. Total mundo. Ambayo nasema ya kwamba itakuja kwa ulimwengu wote mzima. There is nowhere to hide. Hakuna mahali pa kujificha. And so when we read the book of Psalm 27 verse 5. Hivyo tuliposoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 5. And we saw the Lord promising to take his people and hide them in the pavilion of his tabernacle. Na tukaona ya kwamba Bwana anaahidi ya kwamba atawachukua watu wake na kuwaficha katika hekalu lake maskani yake. In other words, he was saying. Kwa maneno mengine alikuwa anasema. That hiding place. Ya kwamba hapa mahali pa kujificha. That shelter of God. Hapa mahali maskani uvuli wa Mungu. That pavilion of his glory. Hiyo maskani ya utukufu wake. Is not on this earth. Haiko hapa duniani. And I have seen them. Nami nimewaona. Going and entering the cloud. Wakienda na kuingia ndani ya wingu. Eternamente. Eternally. Milele na milele. You understand? Je, mmeelewa? I thought before we make an advancement, we must understand the mind, the mente, mente de Dios, the mind of God. Niliwazia kwamba kabla tusonge mbele, lazima tuelewe ni ya mawazo ya Mungu. Because kwa sababu our God is so just. Mungu wetu ni mwaminifu mwenye haki. And he's very fair. Yeye ni mwaminifu mwenye haki sana. And he's saying here. Na anasema hapa. That he has a plan for the church. Ya kwamba ana mpango kwa ajili ya kanisa. And he's saying here. Na anasema hapa. Keep them from the hour of trial. Kuwaondoa toka kwa saa ya kujaribiwa. That is going in future. Going to come to the whole world. Ambayo inakuja kimbele, inakuja katika ulimwengu wote mzima. To test the inhabitants of the earth. Ili kuwajaribu watu wote wakao duniani. So what does it mean the whole world? Hivyo basi je, inamaanisha nini ulimwengu wote mzima? It means exactly that total mundo. Inamaanisha ya kwamba kimsingi ulimwengu wote mzima kabisa. And he's saying. Na anasema. Coming to test the inhabitants of the earth. Ya kwamba ikija kuwajaribu watu wakao duniani. What does it mean to test the inhabitants of the earth? Je, inamaanisha nini kuwajaribu watu wakao duniani? Look at this now. Tazama hili sasa. Who are the inhabitants of the earth if at all we are saying that the tribulation is not for the church? Je, basi watu wakao duniani ni kina nani iwapo tunasema kwamba majira ya dhiki sio ya kanisa? You'll see them in the book of Revelation. Mtawaona katika kitabu cha Ufunuo. You can see them in Revelation 17 verse 8, Revelation 13. There are many scriptures that define the inhabitants of the earth. Unaweza kuona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8, kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Kuna maandiko mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na watu wakao duniani. So in the book of Revelation. Hivyo basi kwenye kitabu cha Ufunuo. The inhabitants of the earth. Watu wakao duniani. He refers to the rebellious. Anamaanisha waasi. He refers anamaanisha to those who have rejected the saving grace of Jesus. Wale ambao wamekataa neema iokoayo ya Yesu. For me, kwangu mimi, I understand that the church has not rejected the saving grace of Jesus. Naelewa ya kwamba kanisa halijakataa neema iokoayo ya Yesu. I understand very well. Naelewa vyema kabisa. That the church has accepted Jesus. Ya kwamba kanisa limemkubali Yesu. What is the point? Je, kuna haja gani? To receive Jesus, be born again. Kumpokea Yesu, uokoke. Then for the Lord to take you and punish you and crush you in the tribulation. Halafu Bwana akuchukue na kukuadhibu na kukuangamiza katika majira ya dhiki. That's why ndio sababu you are sitting here today. Mmeketi hapa leo hii. That you may go back to your nations. Ili kwamba mpate kurudi kwa mataifa yenu. And tell the Iglesia Amada, the beloved church of Christ. Na muambie kanisa lililopendwa sana la Kristo. Tell them the Messiah is coming. Muambie kwamba Masiya yuaja. You need to prepare the way. Mwahitaji kuandaa njia. And you see here very clearly, blessed people. Na mnaona hapa kwa wazi kabisa watu wabarikiwa. That the inhabitants of the earth, that those who have settled on the earth, the dwellers.
dwelling on the earth. Ya kwamba watu wakao duniani ni wale watu ambao wamechukua maskani yao hapa duniani. They are actually enemies of God. Wao kimsingi ni maadui wa Mungu. They have settled and accepted the earth with this sinfulness. Wamekana kutulia duniani na kukubali dunia na udhambi wake. In fact, hata hivyo, you'll find that they are persecuting the church. Utapata ya kwamba wanalitesa kanisa. And so, kwa hivyo, having seen the mind of God, baada ya kuona mawazo ya Mungu, can we now look at the transformation that I promised? Je, sasa tunaweza kuangazia yale mageuzi mabadiliko niliyoahidi? Because now we have seen that it is not God's intent to get you born again and crush you in the tribulation. Kwa sababu sasa tumeona kwamba sio makusudi ya Mungu kukusababisha wewe uokoke halafu kukugangamiza katika majira ya dhiki. Not at all. La.